Marabame nji wangalizi na washiriza utukufu wa heshi na radio television SMC na na waja uzemba waza matangazo wabukusi usharikia na ufanya hazi kwa nzima haurenge mipango inu ili ukurubisha karibu nwa kumoruma rakaudu wa jihunda o assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu hamadi helimu na osu kwa lelo si karansu lahiki Hassan Shanfi alias Trezege makadri mungunime makadri wa hee parti serse harimu alijira la hembaji nani kumori kamili haujari hadisi wazima nae shakar na ulasi wakati nga duhumni kazi nto sana si salamu ya laulio wa kazi juju njari masuara hatu Hassan Shanfi assalamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi nga wana umrungu ze ulaulio wa kazi wa kumori ka uduarlunga upandu juju njari masuara hatu bismillahi rahmani rahim rabbi shirah li sadri wa yasiri li amri wa khudu lkudata minisani yaftahu kawri Rabbi zidni aima watukufu wa Komori nyeshi hundani na nyeshi wanze assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh watukufu wazalendo wa masiwa wa hayo mujitama wa hensi ya Komori rangumu ili ujangzuanu ujangazija wa mnyezi mgu rahansi na muo hati tarehi ya leo mnyezi mgu ya rijaili yo rijukana muhataleka mwa benze mnyezi mgu wa basawu ya maisha ya hensi ya Komori Mwenyezi Mungu ya jailie kaya mhuwa hedola al-imam hafadha Allah, al-imam wazali hafadha Allah Mwenyezi Mungu ya mjailie ya mmikevu na unumu na biswara leena ya famia hae, nuwana hae, na siramdunga Mwenyezi Mungu ya jailie haini mwanadamu islamu ya roha hawa indata ya ziru Mwenyezi Mungu ya mbe unumu wa haraka ya kamuwa venze Mwenyezi Mungu ya jailie uwa roha uendi wata emaesha Mwenyezi Mungu ya basawwe ya haraka Mwenyezi Mungu ya jailie uolonzia ni watu wa de ulaya mwenyezi Mungu bure zenzia kama kwenze ndio wale ngomba au mwenyezi Mungu arsaidie kama kwenze mwenyezi Mungu jailie ensi ya heze juja yura kama kwenze mwenyezi Mungu basawe masiwa ya basawe maisha ya wa Komori ya basawe ya daula ya hatu ya inike mvuna jirma na biswara na ambition njema za ubale masiwa insha Allah taala Marhaba menji Hassan Shanfi Sterzege au Karnagrati abandu rinjaru mwema suala hatu ila sirikali shukuru ani idanguha ngofikiri mjoje wa huwa nuka odu raisi eduka uwanome ani ya raisi mwa mungunda wala wawo katika ukawanga wawo nesoka naa wale kipu isuja kirike ila uyo kenga ushanja wawo mzima shai kipu nge mkini shauka ila uyo mjoje mwule suala hilo halama mimi suala yo suala kuu hakika kiasa utusha wakaa sisi karna ujwa rambi kana esikadla ila wiyo karna ujwa rambi esikadla ila wiyo hatafsiri ya wakana raisi azali azali troa haini wakati ni uzambabano kara isi azali ngutawo reparasyon njema iju karmi masiyo wakomori warehusha digo si jabuke hajo zanza imamu azali hajo taha wakomori warehusha Hakazi ambisio leo nizo zijofanye Komori. Ujibili fa Komori. Ngeni zo rohoni hao. Zi ambisio leo nizo mwa hedola alima mazali ya fadha Allah. Chaka tufanya. Ngizo usoni za Vladimir Emasiwa ya basawe. Shalazma gabo na ziba. Wana ziba hindi. Wana ziba banunga bondongo, banu equipe. Ilo na 10 person. How 12 person. Kino to kilicho kankonyo nzima. Lazima gabo waziwa gabo ya Ngabotio ziba, ngabototo walofalablo ya avance. Zima shauri za hama. Doko abo mimi nga mrasimisho hama. Wakomori wa ishi. Nane parti hangu ya CS. Nane muvasi polidasye. Waileweka Komori leo. Gitahire husha. Yehura husha je. Wakomori wa ishi harama hawa njema. Wakomori wa ishi harama mlomo ema. Wa ishi harama asante jema. Wa ishi harama mwenje. Waeshi harma namna ya ukana mkumuri ya elewa haini mahala juka ngeye ya jikimu hama nile mnazilio mkumuri sinda walo masiwani walo masiwani walo letranje washiri wa jikimu kwa wakumuri hasibabu nde mdaira uhunda harma inyo afriken ya bulazima wakumuri wae wajifahari tena lukana wakumuri wa hunde mbahinu hene mnabukundu do wajushida nasika rumbo mnyezi mungu mnyezi mungu ajailie Fuki watu, SJJ. Mnyezi mga mbikeze biswara, mnike vu, na sina ikamu wa benzi. Ya repare, ze namna wikia ule zakaya, zakambi, ya zirepare zike njima ikamu wa benzi. Hawkangara, amini mnyezi mga, dina ilma mwazadi, na shifu wangu Mustadrani Abdu, na madika pashia,
No wanda bo kyalwa dugali mamazali waza kweli wajuri shida repare masiwa ikanga bo kweli na mingamu amini kondro na mvubongo wajuka na kweli ukawa unkonyo nzima wa ambisyon za ambisyon za uzima na kumedi saidi yeno tama ya hule sima na ambivanu kana wandu wao haini mdubo ikawo ngene bakti nyezi mga mmikia riziki ujuka na hili leo kahumbiwa ni mnyezi mswana sikatu jwando mmikia shakara aminu kana gama juha kufurunoma nyumeni katsile o maudu sinile huyo katsile o maudu yo ndo kuyomi tusi juwa raha shamsa wana vekana ali mamazali wala tsimo na mtiti wakumulu na hile wazari kuzimu ali mamazali wala mdu na ambisyo wala mdu na akali yulo na msomo uya urumia ngu msomo hae rekuruani rostarabu hae ngu urumio rekisungu ngu urumio hana mna ya ukayaishi ya mkana ya ekomori ya fansi shangabu problemu garumbu mkize problemu mkize tika tena ikari java nulijera mbe zilio nje maharimwe masiwa hamada urambu palo zinji za fanshina garita horu vafanshia zinji jema wakumori wa ilewe kabanu mamazari nge populera sisi ramduga sima populera hena mnabukao detijo kwenda vanu na jisuka tumitrati wakumori wa one marula mena kamu wabindisha Allah iso deze duwa rombi yao wakumori yonde duwa rombi yao mkwa hedola de duwa rombi yao na shama wakao wajuka uja maudu wajwari kese yoto manasimi ka mrafahamu msetro mbuna kihaudu na tohala ni uzamba imana zamba ule honga aminikana ikufurnu manga rengomba mwenzi mgu hele o hau mahuduka mga benzi basi haini ujo kanzi wa harama list ya ukange nge ministry plan na regise to mana ya tili hadu siwa ya tili hadu kana ramkwini ya tili hadu elewa kana banu embro la parona aa wewe vwamana wa tungula ni mhuwa hedula raisi hazali hazamba bakana wa komori hajojiwa jwafanya hazi wazimane na upia hao jimlifuwa reyangvoti ratu voti ngira isi wa hedula ya komori daula tinde CFC wale daula tinde mufasi prudasili shi daula ndo bujitama wensi kumbi kamili ya wala zima haini mdo wika ngena zi ambisu njema zi ngena avalueur ngena valueur ya ukana jojima nisi ya kene valueur ike la hotuer kwa isa zala mpara mwili wakiba zima hunde masiwa kika wala rola zuko watuema la sima zali ya mamwa zali hafadha Allah ya pare walu waje wa hunde masiwa nasi ya romba wa mungu nye zimungu wana jisu kato miturati kamwa benzi Nsi basa wuka mwabenzi. Nsi basa wuka. Izo lezo duwa rumba. Tabwa nchuhole, tabwa mwenje, tabwa mwenje. Shia, vanu kabati mwanada wikao. Kabati mwanada wikao, kabati mwanada wikao. Enge kabati, vanu izo pia ziumba. Ngazdoka. Reze njema, reze mbi ziumba pia. Rangu, sofanya male ule hande nso edita wa rangu resa zali haka hansi. Kushia, etole, ekenso, amini kana, alit mamazali, afada wumba. Ekenso litawa. Ekenso litawa. Mjua zetabu za hunda ya masiwa ni zetabu za hunda harima dunia kamili. Kayensi hunana, harima dunia kamili hunana, si katatrofu. Wikao ikaluir. Ya si katatrofu ya hunda ya masiwa ya harima dunia hili. De mfawa wa COVID-19. Karakanya ya eduni, hatuongwe zilu zipanda zi ya lao, ngizu hachu wa natikiri. Harima eduni ya kamili. Mjua sarsu hunda mansuri rahala. Haa, manuwa mtuona mekana, awe zinru. Zipanda ngaboza heya ngaboza wenyi wakauzifanya wenji ema wakaprodize e prodiloko obonze no wakaufanya ze taratibu wenji gabo hafa wenji ziluza ngamia habandu tsozi heye yabona sima wahuze hali yabo batu karendere huzi luha wali lazima ba shakara anini u kazi ambisio zilo ne muwa edaule safara leo nena hafa nena SGG bana idaru sa madi mizungu ndo mtukuza deni familia yake na si watu kangwa benze na president de la assemblée bana Mustafa Ran Abdou na madi kapashi na umedi msaidie ngare amerika za ambisio za wakomori kwa jojimiwa haukana kwa nauka tayari wakomori wa karma mseto tena wa amerika ngare amerika e komori za joja juja nyura kangwa benze hauka ngare amerika na ezinu ga josi hapo karna ukubali ndugu za mafiti karena ujua rifanye, karena ujua rende la hule zimru, sirkale ndo abagize zimru, wanze wa jua huze, mungu atufanya hama bala, si wakomori, si simbe edzi wangu rahamu. Kaina ukiri. Sirkale ngu azijua wa unu kwa chome rongoyo. Sile ukutu hambe kaya sirkale ngu wakoda yimeni. Ukali wa yimeni unuja unu, karena huba mungu nafasi, ngara zamba huba mitreze kama zambo, hau suri tatu mampaka. Kwa juu javano juu zambi. Karena huba mungu nafasi, yata deka zimu. Hamba njenzi vambe, haungara juu njerbu riba ima luka hao. Ika unuja ufanya mabalangu wa mambeza ziwa. Ira isu hedaula. E kwa watu waze ambisyo, wengwa wana ambisyo, za uke nti irehusha. Jawuko mamwezali, hata nti irehusha nangu hale. Shaizo manadamu, nzatu zi mungu wafanyao, waya mkuru Allah, wallahu khairi al-makiri. Mnyezi mungu de mweza makiri, chati manadamu.
ali mama zale kanambisio kayenzi wireho ala mbe wireho haju wakati ula kachaumba shakara mimi mnyezi ngara mbo sediwa wakati uno ziumba kapwa benzi mnyezi ngwa jailenzi ihe chanyura ya mkumori kutayeshi harma mwenje insha Allah taala mkumori kutayeshi harma hula mbe njema ikirahisi mkumori kutayeshi harma sata njema ikirahisi notama mkumori kutayeshi harma njema hizo pia ngizo hizo pia zitonzi yani amini mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kai tarehe ya leo namjo kama unja mnisimulie hauka kama amini kana e gouvernement johuja ijo tendelwa ni mhuma hedola ni mama zali tafadhali nuona shama jo bali ya wanyumeni waje wakemadhoma na leo ngaruambia ukana haini mru na tonda e bavu ya hahe haini mru na tonda e maswako haini mru ile ukana e mahoza lola o ya wewe yake lazima ukena ngumi ministry fulani chakena ukiri leo ukianclaim 24/24 chami mitrezeke ni karma joto gela dimurike maraya ke sawa ministri ka ushiri hulu bahiru ni shile ni hule bangu mitso ministri izo leza namna zale dimuzika karma ni nasuwa kumo na sigara aninu kana ze juhudi ya mkwa he daula ya juhu ya ziazimia ya zi avance safara leo gara aninu kaka juhu suri kumo wensi na sigara rengo miyadi bangu wakenoka jepare jeshiri ya shifani demisi zisha zama kushia shisha demisi zisha zama shisha zama na bala tuwa makari kana ambisi yonzanu haukume kamisina mwafani rifanya zizanu ay rambe ya gara harma ambisi yoya ya mwandu ya hatu rambali ze mavare no mwenji ya mfanya ze paraka chufanyua hata ifu msari uka mga benzi rumbo mngu litsami ya fumboni mahashenda paringi fumboni mraanzi bange wajamano tufanya mavi tojo kensi kiyo bia wajamano wakufanya tojo kensi kiyo bia bia anavans mahashenda kia haini haja tufanya mbavi mambu wanaziri kena mbani nafasi mdoja mwa mbandrabu mdoja mbilo mnyanya mbandrabu wajamu mbaba mambu me na mjuo wandu mwastu ali ukasi si wandu mwa ikamu ngarele wao izo rambao ngarele wao zifanyishia rumezi ngarele wao fanya nungu njema nefanya mbili ya mazababi wafamu barini mpio hoso tawa hai aho shara mkumurangu wale tuta afanata aho shara kuzida bari ya mamazali kiprezida aha kushia kushia na mrezi seba kanya rabu hanyo silo jamu hadalo mambilo mnyanya mambilo mnyanya nonruanu jomu mbialikana mchema mbika etzizidimai mazababi wanga mie peo barini mwa etzizidimai nangi wala hotwere ala hotwere anungwende kwa etzigi wala hotwere etzigi kapati maji mududu ujikimu eka huende dar salama abu hau huende Senegal mududu ujikimu kwa mkumori hasabu li zambi de ze info hali mamazali ya zifanya harima ini afrika harima tsi hamsini na sanu bewe ngune shirifandisha nsi hunu kapati nongoyo mshia wanu wakutu shira wailewa wanu karna ujua rikia madar salama habasa wakatika ujua uka rikia sone zeti kamga benzi Zetu zike biye anavas. Leke zini roha, bise. Hii? Aya, mbose ulo minguni. Mbose wa huruma wa hamde kao ndo minguni. Nora haka yuka mtibila shina yada. Ito Jibril alayhi salam. Na inambi wa hatu tuwa Muhammad. Sallallahu alayhi salam. Bagi, shia ujo jikaza nrabo kana. Kana nungfanya nungu. Uomru wa nrabo. Ilo jinrubi. Ilo jinrubi to ujua. Na mnyo uingu. Ilo jinrubi to ujoko siku. Gasitasi. Mahashe, na mtu shina mafanya roho. Msumu haba kade pare. Namba jini. Na inapita diso na tamen rumoni. Tusha kade la problemi hami. Wanu mwondo chibi haini zifanshi hao haini zifanshi hao ndoto amini mnyezi Mungu kwa ila ndo ushinzi wa amini mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aritse na nimambi yeni kabanishiko hunka mduwezi ti manadamu mnyezi Mungu mnyezi Mungu kwa mduwezi shati manadamu hakake manadamu chukwa ndo wala hundu zefuti juzi wanda wakana wandu kisi ya umarenga wajo hundu karja regehiri kuja wana ni makote ziru mba kote la ziru na reti si nrejeza na bile tenraru na si nrejeza na riyari na rende na avance o mkotsi na rende li mimi nga mtawa nabikana yukunka mrezi mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yodi ya mando mnyezi Mungu ya utamani ishi umbesha hae kamta utawali wano fulani na mta utawali ishi wa shiimu wala haini mdoka huu haini mdulo guvernoer na mdulo prezida wala mnyezi Mungu ya mmike biswara chatindasi sikarsina hata amri ye uluna amri yuhamba Allahu subhanahu wa ta'ala wode mwenza amri shasikasi hata amri yesa sate na mbiya wani tseni wakumori na rikubali sudo jari hado na mbilo mnyanya gabu wandu wakia kwa tujua ilamna ya siyasa wandu wichi guvernoma kena wansi wa paske garjo hizi ya nakzini sepalo boma anunja kwa ujoka mdo ujua songa kachui chaka usijua tudo fikiri machui inde machui ya mwana machui ya mhogo na chui la jimbi Shaje kaujo kama mwanadamu njoka chui. Wando subuti wabe kanari. Guvernoma kena wati waba. Garjo hizi ya. Garjo hizi ya. Ye guvernoma yo. Guvernoma ketu depande ne zeti zilo. Zilo ala esterier. Guvernoma yo heze esi. Yensi.
Panuka baka amri, jukera isa zali azilo tifanye investitive. Nuzi edunia pia, wa amini, wakubali kaa ni mamazali haunguze vote avec suikse. Wamkubali ya hafanya, pasa tu, hafanya investitive. Investiture ilo premier harmaze investiture fanchar mentino kamate investiture we kan yo la hauteur amade ya imamazali fanya jusi yo suti zambe le 26 mai wa kumuliwa onu ruwa kahanza ro tukanza wa onu ka kweli ya imamazali ngenda mahaba harmaze dunia kamili haukari kajaparo jira harmaze nasiwa yanu ma president watsang walo an exercice wa rege mafuvu warege fuvu harama investiture ya le vesime c'est impopulaire on vous laisse là ali mama sa ngrewa watu huja wabe kama dhomana wa represente ze circle za hao ama de france ha sur chez le mois pia ama de chine notamment wa ngo pia wabe kama representa ya bula sema kongulwa ile ukana ya lemewa yoku kansi havuma mduka tsodunga ndungo na iko tshile za waswidi na reto mnyanya onrabo wa mafiti na reto mnyanya onrabo wa mafiti ngombo maposition wa kerwa zia digo hibaka haye ngo fanya ubu kwa tshile zo rambia kwa tshile zo rambia wa kobon ngo ni sauka kutoka sone jamba mnyanya ba ngo ni sauka ngo ni sauka mnyanya hom kobon ngutsawi garlanda ho katsa garla fraza pinazo na mvuyu le position hanu wanenga burugon tsotsa elewe vanu hatana hoye ka vanenga kanga una mfu ivanse vuwaloni zonga una mfuiti zimfuwaloni zonga una mfuiti mfuza udeya izo yo ngwa ibanza mkubale babiyo yo ngwa ibanza mkubale babiyo kanga una mfuza udeya na kwashewo ayo yo tsilimana ngolo dio ngwa una mfuza za fanya tox na udara wandu na bukwa tsina ze nafasi za udara ali mamazali parce que ali mamazali ya la hauteur ali mamazali ino za 3 mesi mude mhatsi chatira zida wala tsiflani basi haini mungu yabake mrutsingu mungu kati umavutoma na ubadili bangapo umavutoma winji kana utarikia rama umavutoma na mjemji harima yezika mwanzao mkwepe vizahazi uwarwari tso mnyanya umafitu wa barabo za uhadaye maraia wa komori za uhadaye populasi wa komori wa uruambe ushi narikubaliane wa komori oji mlifu hatu narikubaliane wa komori haini nungo yuko nkamru nungo mnyezi mungu subhala mwa tachati manajamu sindani trezege wala tinda webobo mutari cha mnyezi mungu fanyi izo nzao abunar lemeo duwoi kubali yane eriki harma rombe etsiduwa kutuna nza alima mazari yu aferi ya hako kuna kwa ushida undrede nungo ito nizo mnyezi mungu nzao kuna ushida mwa razida wala kuna ushida mwa baruani zame delavi kuna ushida ufanyi izo nzao wewe vetena mnyezi mungu na kinae mbabi ilikubaliane rinda kisiwa rinda kifuma hatu wakati eza tujo uja wambango maopoza sisirika na maopoza dizan kati mda parisha na fanyen toks ya armenzi sharika ufanyen politiki hatu dani ilina mnarjo ufuzu a 2016 rifuzu lima na mawacho shindo ufanyama wendo waka wale kutu wafanyen politiki hao bawa jojo rituwa hili wanati 2020 ufanyo jojo rituwa kango unabisu warango unavungo na ankli wana ambition si semana raisi mnyezi mungu ranzo rindika na ambition kaja kama dao ya bulazima mnyezi mungu arisaidie mnyezi mungu arisaidia hasa ya imamu azali hamlejeza raisi hamanda ya rahu narombo duwa mnyezi mungu ajailie raisi ya zali mnyezi mungu ajailie mnyezi mungu amikevu nasi nene fami yae nwana haem nene mbari wande wa hedawu mkama narudimu haele 2012 funde mwa shanje shariyase na marudimu njiza ushia izo narizirati vanu shariyashila shitinoko vanu maskini izo lezo nongo bukiao wakomori kwa tushinda wa helewa hasa wale nombo mwa pozisyon wadima za kaini raisa java nito shanje konstitusio ya hae sambi ha shanjia ikililu ha shanjia ee alima mwazali ya renda yeti mga ushanji yeti mkomori kaja shanji ikililu asati mkomori tine mkomori nro sutiza mtsene mkomorino hamande wala bolo komoro je fari uko komoro kafadhali kai mamazali ye mkomorino roka sotosha sigara zambao kali mamazali ye mingoni ndo komori roka sotosha kabatsi mana ntsimana sotsi wa komoro ho mujitana ho yemasiwa pia so komoro hata banu hata ulona hata ulona atulona rasi ya bushini we mkomoro ikamba ba mkomoro mkomoro la foule est honte à rousse ou à jirousse ou à l'homme à l'homme dans la région harme pacte à 2001 ça veut dire quoi et nous continuons là-haut et pacte à 2001
kudi wazaka iyo isayezayo. Kabati namna ya ukana wa Komor, walwambilo mnyanya tena, nungruanu, wangrumu wake tranquili, waonezi faishi hao. Waombele tisi hatu duwa. Babele leotinu hadani, mluwa mbukati shindwa. Leotinu hadani, wanu hata mijoti manadami na waruwa na kode hushiri, siku baleka hushiri, nile fasulu, kabazima. Relewana hindi damna, wanada kutu wawana, watu lewemana urule sulu. Iso namna. Shikarana mjolibia wangruna fasu walo ujiamba nrabuba. Ujiamba mnyanya. Kakufurno makena mwansi wa bangarjo izia. Savi dhikuwa yu mdu nyidu joko za kufurno maitiansi wa. Wendo. Rangu mindo. Siwa nandamu. Mandamu mtu jwa rongo hafu. Ye wendo rangu mindo. Tawa joko za kufurno makarjo izia wanze kena mwansi. Savi dhikuwa. Ngewa. Ewa wangwa mwadu izia wanze. Ha? Shako joko za kufurno makwanze. Na mwede mahenzi mapresida wanze tena. Baizo nizo. Ilo ndi elama ukana. Kabati. Kabati na mna ukana. E ya soma na tusoma kabati difference. Uwenji baadu ya hondu wala. Gouvernement exige yunda unada na siga si komor kasi kasi na gouvernement gasi komor gasi gasi ija ha alifuli umra chama ya jiru husu yambe msaada jamaa fitika kamata kamalamu kama azali kana ujua hati gouvernement sabe dir kwa garuambia kwa izoti dize kweli izun rabo na mreti uambia komor in rabo ba wale ndo komor wale mewa tuambia mionya hata wale mewa na mreti zin rabo ngo rikubali yane rikubati mara wahema siwa kaini ulo mtsangu ya baru mtsangu ya sedienti. Baiti nous sal on mazali waiche. Il nous a tous senti pire. Re opposition, roi le régime. Pire yo a tenti. Kana u jardi do bandu, ma fura ba rombi o jamba mnyanya ma fitu sona tamana. Na kubali ne ko mori ho jimi fat, de ko mori kanga ni ra kamia ranga me sonti. Le bale hijal sur ho ra sonti. Re ulo circali, ro le opposition. Re to ho ra pia. Isona mna. Abuke na rombi han sa tu do. Nyesi mwa yi jaili en si hatu, i wasuri. Ike sa ne zeti abonze. Iki sawa nezeti zilo ala hotori kamuwa benze. Izo li zedu wa sara dhuru wambi. Shami sara jajwa mafiti wakana. Mungu jwa jambe mnyanya. Wakumuru wa juu. No ini wakumuru wa rizi. No. Kana wama nafasi. Wa mnyanya. Wanungu wa bawa mnyanya. Abi ya bensuir. Bensuir. Wangu wa tsunga bezo wakumuri wa nishiyo. Wanu haini. Wakumuri wa taani hao. Zeno gozambu wa banu wa basainu. Wanu njahara ya kaka wakumuri kwa tutabia. Wanu mi izo. Wanu. Wanu misi mkumuri. Wati mkumuri. Wem kumuri mi mkumuri. Wakaribunezi. Zera juzita nuliba wao, gatuko husa kusikuzima. Yabu miti takoro, paske si jojiri wa ema komersha wao, wa zingaro, wa nasikari jofanya kuteta karna uwa mruna fasi. Si wanashama heparti ya sesi, gara mambi yao. Hawa bonde hamitreze gena zona kura nyesima. Karna uwa mruna fasi fanyi msaja jarumeti inu, ya huzeena mnaanzao. Wakati huu, wakatuka zabahalu safara leo. Gara mambi yao ni safara leo. Kanyi makomersha mlo unu. Mahima haubakhili wa wanga bizema raia ni service de prix en rabo ya hema siwa ya komor service de prix mafiti ya uji ya rabo ilo armetino ya bahashish ngarita hika zebahani safara leo al imam wazali yo mesaji libe hao wana shama he gouvernement joka uji kamwa benzi service de prix en rabo ilo armetino ni kazorhanu hawe ya ware ile dizewa ike normal wali so amini ware to bisa jaja wantabu hao. Nous avons dit que hahini avons dit la Komor. Non, il n'est pas question. Garambia avons dit que nous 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 avons dit Ujufanya betizi, nabu wangu kwa maforso de Londro, wanjizi waragizi doa maneza hao. Wangu wajunkwa, ye amri ni dewle ya Komor. Ali imam wazali, ni chef de, ni director de kabine charge de la defense. Ujukala zi doa mana. Yarige, ya wafanyi, ngodorduro ya ukana, ujula uduela, etubime kese. Kabati nukutu ndizo. Ye director ujufanya muhinifu, hamadu wafanyo zenyinifu. Ya hatuwa mdo mzima, ya ndilokana tichawu. Fanya lugu za tualikiana ni masiwa, ya tualikiana ni hazia nikiwa ya miso mdubzima. Kabatida la uto ni lobo wa Komori. Kabatida la uto ni lobo al-imamu azali hafadha Allah. Kamuhishimu fahamatu raisi al-imamu azali hafadha Allah. Nisi mwa jujalia wasu ila akhiri kama wabenzi. Izo lezi duwaru mbao. Lukana wake matomema. Wanashama unyumeni wajuka ujarima ya dawla ya hatu. Wakane matomema, wakane vizyon.
mratiba leo owe zenzaya hajafanya msaja jibaka lomba nafasi karna humba hata wakati si wanasama wanashama ipati ya sisi karibambia honi karna humba hata wakati rekaye sisi rekaye fulani karna humba nafasi wa Komori wende alesheki ngatisa huwa Komori walikuche azali turuwa kama wabiti yusole zidua rumbao rumbia mwahe daula alimamazali afadha Allah ni mzazi wa handa wa he daula ya Komori mzazi hangu wa darwish ni mwanama nuru alifatiu mwanama mwanama fatuko se prive wandu wandu wiki wangari wani koze juku mweza inti nuleo riwambie kana haini mdujo kauni kwa dhwamana naliswa amini ya ambilo kango ndo vala shangela dhimu kwa hudu natuwa ikakate kubale ya rangi amini nenzae babu tulo hao yulo buizi laru halijile ngamize inti yutu kubale ya amini na nkosi dhwamana hauka Komori hata nasiwa na shama serse ngartabi hao nezamo ye mwahe daula nasiwa juke mwahe daula ngeina ambisio ya ubasawe masiwa shawa Komori kwa mtono problemu wako mwana tu problemu ndo walo harma ya rejimu ya hapi watu se problemu zimu ili mwahe daula vumula nae haukake juvumula ni mwahe daula chati lao ya ulasme mwahe daula ya rengeze akti mwanama nuru elfati urengeze akti mwanama zuki wangu SJJ mwanageze akti safara leo kakumori ngeza hoi ke Komori ya nyumeni kechuta ike msajaja haini mwatu huza mbayu ni namna nzao Komori ke ladhimu ike kompei emerja haini mdua kiarama kontrol ya elewe hena mnafanyao ikazelugozila ikakuja yaretewa hunu shakuja yaretewa mungu uhamungu nga wajono mba yuhule narimu yaretewa hunu ya elewe haini ujofanya akti ya mandu hafanya bili na zigaro iso namna basi wajoba sawa shikari jarikari mumyanya rinufunyo manyoreza nasi nao panumu izika hidi wanu kwadu mfanya wanu kwadu ndewa katila wana wanduwe tseha hakamala kano paro wana haya zie shamu iti ule mama sama na mwitudu huna delegasi wende kati wamba kani vangari tsa hamdu fulani ya rekondizewa savedili kuwa na wafanya isi to manamu kwa utifanya hata usawo rekondizewa dozen fwa karna ukubali safara leo kasuliki zambi si wanashama iparti ya serse dami trezeki nwanama joni kubalia ze idaru ze manama manama hasan lugusatwe le manama wanama wa shangri mwaida ula amambe nilitore nuwanda maundunga wa kubali ya wakana gara kubali ke mwaida ula gena ambiso ya basa we masiwa na mnike di odigoni matu mnike odigoni maa rike odigoni maa mwaida ula haini ujo kafanya nogo rijamali jimdenose rijamali jimdenose ritimzihe baru kujo tuwa behasha yanke wangu no nazijesa yangu wangu haukakani ka behasha yuki ya wanyo keja satisfeze masiwa iyo yini satisfeze minamiche Shaijo satisfeze masiwa haini ujo kange leo ala haini ujo kange leo harma katsarma ngodordro na rjemano jeri sambe ya atuwa mikabango yonde namna ijo basa uwe masiwa ya e masiwa ketisa haki harma mseto tena nga tsauri ki harma anormu yinti ike peyi emerge ya kamu wabensi wa Komori Komori emerge ligosi ya kwe guvurno mejo kautia ba haini uti guvurno maya utajiri Inu kuvurunu manye kwa ikangu jere pare masiwa Komori waone emergency wa indelea. Wale ila kaila u tajiri. Hawkati, sikura kukura pora darmati wana minister tajiri. Hawone director tajiri. Paske hili, paske wa harmati yoko katajiri wamba komersa. Unari mwafu mungu wa miliardari. Iti mwana mungu weti. Iti mwana mungu weti. Garta hau ziwa ziye kwa. Iyo ni mwana mungu weti. Garta hau ziye. Hatua ngarjo wana mrule honge anoma director leo hatua 28 mbili. Hoi 3 mbili tiraro. 300 mbili tinne. Ha? Amuso wala mlo mapesa. Tuta mtu decide mtu kati wala mtu hamo Komori hata shabangu ya wangu ngabo wala harma za enormo za imu wa idola alima mazali hama Ahmed Msaidi no wananya hama Usufu Muhammad Belu hama ni mwana amazuki wangu kapashia wangu wangu hamazi amri za mungu wa daula na idarusi ya madi wangu wao uwasaya huko atina utahandu ngo itudo kema bushu hawa ya jayo badibano mbure liwa zekana ema li minye njiwa ihunda haramu iyo katina maana eshele narizikyo doro hondro ka iremba vititi ya halali hanezi nji za wazi eshele karuma bioni karatuwa wizi unungo hensi ya joba sawa hensi ya jorafia karatuwa wizi nunginifu Rarate ruhombi, rakubaliana ka haini mkomori, haini ujo mkomori, haini mvuwa maana, ujo rigaze tuwa maana sana. Haini ujo muhimi leo tutoma kawa mduwa ya kajani voti jana. Na rengo hazili kahumbi, yabayo ndelizikiri ya mpara. Na reti zero hombi na niyambi, neze arogansi. No mjiono, no mjikazo, hundi wa utaruzie. No mjiono, no vatara. Garitao kazi mahano isafara leo. Hawkezi hatu ya lima mazali, ngetisa hao, reparasyon. Kaitutaha mjiono, na mjihono,
na ukaminde ujiso na ukaminde ubogosi no ngetsaho redressage ya nsi ipengayo nsi ke ipengayo ke la autor hamale zeti za bonzi burumbu dua likamale zeti za bonzi kama wenzi abonge ka ujabaru jeri rhashirishe rambie wanashama wajoka uparo ne mhu he daula wanjihar me government makam gabenze riwambie riwabushire khere riwambie kana government jema jorubali masiwa ne masiwa jorwa hushaka mgabenze Mnyezi mba jahidie ya mhuwa he daula, mnyezi mba mikevu ya mikebi swara. Deena mdati wa handa wa he daula ya Komor, ni mgana Manu Elfatihu, nana waziri Kapashia, nana Usufu Muhammad Bel, na Umedi Msaidie, na Shefangu Mutadrani Abdu, mnyezi mjua ni kamfu, wakiharmazi amliza he mhuwa he daula, hamadabu kukandizo, mnyezi mba ketaufiki, mnyezi mba jahidie masiwa ya Komori, ya rehusha kamwabenze, mnyezi mba tukuze ye Komori, Kwa ujimlifu hayo, mnyezi mwa jailie haini mlulu. Waikawa ungen, utawa haja, mnyezi mwa mbeyo kama wabenze. Mnyezi mwa jailie ridombie madhoma na hatudua. Mnyezi mwa baso wa masuwa Komor. Mnyezi mwa jailie rikane muhatahale kama wabenze. Mnyezi mwa tukuze masuwa ya Komor. Ya tukuze guvernori wa shesi wa Shangazija. Ya tukuze guvernori wa shesi wa Shamweli. Ya tukuze guvernori wa shesi wa Shanzuan. Mnyezi mwa jailie wakane ambisyon zima. Ni mwa hedaula, mwa akupanye. Ilie masuwa basauhe. Mnyezi mwa tisagulie juka na kheri. Mnyezi mwa jale esirikali juka ujanyumen. Ibali kheri kama wabenze. Yeti Iba sawe ikamwabenze mwezi mbarike zebi swara mwezi mbarike umurimle inshallah taala wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.